mukazi ya shema mwache mbukumi yanga gambi ya kura mbukumichi nti twabyogera ku twetwogera ku bintu byala nnyo okay eh twetwogera ku bintu byala nnyo eh kitwe biri twachituka ko twachituka ko eh twachituka ko mwe mfunyo mwana wangi eh maji mawangu mawangu dada mulimu ni kuonya mbawo nsija tagenze eh eh leo nuri anti atena twela kushimukuru nakuya simu nakugamba gero mbadde wanankani wa Kagame Hey, change the work a bit. I tell you, and they were going to Barack Obama. I tell you, when why I take Queen Yampers money to change ya. It's a Mosa Bramga, Bizamunga. Deep water. Hey, what's my warm? Chairman, see now would the category of putting Jacob and I will now come out. Tata, where ba? Please remember, kundi engato zangu, budget. Aya si nene. Ngati wadwa le shenga kufini ya kana katu. Now it's safe. Wawang, ngamba kujenga wajumba masamu sinsaba kuzikua. Wazungu kote akumiwa akumiwa. Come back, please come back. Get it tata jikua, namuadi. Namuadi. Tata, where ba? I'm not going to be able to get a little bit of a Auntie, gamba it depends. The chicken is a question because you're in a account is a dollar. In a chicken present, you go again to meeting. No, sorry, because you can't get your money. Oh, I want to go to a man. At your back, the chicken. Hey, you want to be for a man. Mungu ya tuwa mwana. Mungu ya tuwa mwana. Ulebe tuwine viva. Asani nubo shazika. Hey. Nje aleta katuta. Hey. Umako kuja aleta president wanajiana. Uwa. Wanowe njini. Hey. Hey. Umkule mbeze. Enagawa kitu. Ya narinja kugamba. Wawaji mwakiza. Gamba wanambozi. Hey. Hey. Kari. Itaye kari. Mshu uga. Obe wabu chiba fumba. Thank you.
Hostel. Balonji. Angela. Yes. Hello. Hello. How are you? I'm okay. How are you? I'm Angela. Moses. Nice to meet you. Nice to meet you. Can have a seat. No. How are you? No wonder. That's how she has to behave. Can I imagine? Look at your son. Can I yes, welcome to the end of my name, Kazwe? Namely, come, Limba, Vitimba, Maga. Namely, Bakulosa, be too Fukati. Mbu was again a Sanga minister. When I'm going to meet him again a second minister, we are going to be a little girls, girls. But Mama, I'm going to be a little bit of a sent him on. I have you more to call him by Sajata Swan of Mulapsan. I believe she'll end up like Caroline. Erambuto, Kubakati, Mambu, where your school fees. Osanga na muna kubambia hii ya wii ya kaseti kamuwelila. Mami agenda sika na mingi strong finance. Wawawawa, uyo mwiyaye. Kari yo. Hey girls. Choka mbu agenda mfumi wa mwurimu. Ogwawa. Achia mwurimu wa mkwezi. Achia man. Eh? Tubanga wampamu. Hati kutia. Nemutagula takari ya. Mga ganga talabikako. Titusula kubamu. Kwa mwana mwini bantu bangi. Ati mwemu mpolo. Mwurila. Nakubana msajja rudi obiri kujja ne wajira tukomba bukombi ku lugalo kadde ntandi sokwe yali ekira ne chama bavunga bunzita chiate chama wandi ne wede ko kasente msajja balajja tuziza yezu sagala ubira likide nuwe lunyinya yezu kujja hi ayizo kujja tumanya kati omanyi chama Mina kufuna anewe la yobu kadengo. Bubili. Bubili. Mm-hmm. Msajja wa anajja. Hizo nga tuzi zaayo. Ah, chiti china mutawana guna. Hei. Banaba anga alese, nga tuzi zaawo. Kwa zini nesu angendele hiyo. Bubu kadengo meka? Bubili, kanewe la yobu kuchia maani. Ah, chino unji, kanawe kena kumba akaga. Kwa kanawe kuchia maani. Hei. Hei mfuna angabi ya kuchia maani. Ogena kufuna bukadabi, ukumpa kata ano kutano uvusa ni kwa hawa. Achia maana ya tirika na hawa. Zemba denga amba wandili nze kuchiri ya chinene. Wakupa kwa mtabani wa wala kila. Wekano nyo kulia weka. Achia maana, manangu. Ayigo kulia nga naba antu. Achia maana nawe vien funa vya kusuka. Wandili nze kuchiri. Obatu ya gala lika yu. Mono zulati no nze, mkize kula budishimu. Mono kuma u. Kali kanchenkanye kandaruma na mkula. Kali. I'm going to go to the house. Jangan aku kuliah kamu tu kak aku juga bakal terpuan di kalian cik cik pianyo. Ibu aku mau pianyo. Dia aku boleh gila mu sahaja gila mu. Oh, that's good Moses. Ayo, siapa kamu tu hasil kamu? Jangan kamu tu kaki.
matufu. Kwa kwanti, jifa kaya mwete. Mwongela ni mwongela. Kwa kwanti? Wanga, kani njagala omburi USA. Oh my America. God, no! United States of America, oh, Jogoro no. Mala. Oh Moses, you're kidding. Are you serious? I'm going to go to the house. So far, you to jack in the very cutting for the grass. What would I want, Sidana? Wait, you must say, what happened to me? I'm not a good one. I'm going to go to the house. Hello! Fine and you. How is it underneath? You want to know what I'm going to do? I'm going to go to the house. Come back, go back. Go back. Go back. Go back. Go back. Go back. Mozi. Then take it. No, please try to stand properly when talking to my son. I don't know.
Halenda jamu fwa yomu kisaguchi aluo. Nagami bagena kudamu wa kubene incha. Hei kati abanya wila kuna imuwa. Baba! Hantu ulia! Wandi sabana wila kuna imuwa. Kupange elato kwa kurupa pura. Najua kusoku kwa wila kuna imuwa. Jee ya tele wanawe. Mwe wani ya kwenye uwangi. Karwachi kwa wani. Namo mwe wangi. I'm not going to be able to do that. Kagene nonye banange. Genda. Chiri kuntumba, chiri kulukomvu bana kwa we ntumba. Sorry. Genda muzeyi, nentondozo genda. Nenje. Ah. Owai. Mbomotabani wa genda kweshi mbao. Mbutu hoyo buru. Ii, gatumuwa. Choka muraba kayumba katuramu. Kagenda mwakoba. Mbwilani afetu wa gire mutabani we. Eda tuwe woyo buru. Atelachi mzee. Ncheke mvude kubantu. Banyamba chebajukira. Nojolabye ngeje bamvuruje mwaje ujirabye. Eh mbalabye. Eh? Kali hajamuga nyamba abo. Chebanyamba geje kati ngida nyamba abo. Era nchikaja kuno kuchara omuntu ogu. Ondo wanu passion. Bwe ncheke. Kuba kuwo ncheke. Kuba kuwo ncheke. Ngeri nyaji ncheke ase bwo ncheke. Kali njagalo kore milimu ya jutu na juna nchege. Oshegedi. Njagalo kore milimu. Uono kuida wa nungo kaka wadi please. Do you know that? Njagala. Otele jago antu wali. Ongeno kuzimba kari na yangi. Awa. Wano. Kupa wali paka. Kukulaka wali mwa kuchufumbu wali. Otele zao. Yes, iba. Ongeno kuzimba kari na yangi. Okay. Tatumena zimba o kari. Hey. Kwa gama na gengu wange zaku nuntituwe nkana na zuu. Ntizagire kwa buwelele. Yes. Kini mazima wambu. Hey. Mpoji na kanu. Mbanya galo kama nye. Yes. Sembe la bono. Yes. Jangu wano. Tula utuwe ganyataka. Ati nori ya ganti mwewe kumari mizumbi tahasi na kumunga kute. Maya rupo ndio kutache mwakula. Mwakula mtula mutaka. Mwapu mutakea mwakula. Yes. Shunja hanti kukami cheki mwane wano. Njagano yige mmotuka. Chawali nshonga bashi mfuna derevu. Nga kwa wali. Nga kwa hige mmotuka. Nga chumala gire kwa wali. Na ye na jiganti anga tuku na tupuliba igiriza. Ano kutufuwa wize. Moze shaja kutuwa le Kampala. Yige mmotuka. Eh. Raka changambia mkukuja katikari kati right now. Ankukuja langa nche nyonye mune takata. Hige mchaja wali raja koma uko. Eh. Yeah, he's coming back. Wana tukadi. Yes, he's coming back. He's coming back. Take a food. You know, what I'm doing is a good job. Mwogo, Bamu, and Coco Bazib. When I was to send Okuben Yamaya Kamuka, and generally second city. Ever be a Japon or Sibakono. A woman to Ariana dear Charochino. Abo basenze busenze beba jokuna. Yo waye ntege. Moses omugaggawo atadde. Ili atusubize emirimu n'okututwala mu kibuga. Nze nakuzinombera nnyo ne muzeeyi we. Era yangamba agenda kujja mangu. Era kyasoka okutuukirako. Kwe kuzimba kalina. Era uwo nangenda kusaba we wagenda okubeera kalina. Kati emirimu gye yatusubiza n'okututwala ebweru anaagikola ddi. Ye gwe obadde ki? Nze nagambye buli kimu kindi mutaano. Nze muzeyi we nkugambye mbeera naye ku lusegere wabeera wembeera. Buli kimu ekigenda maaso, nze nkimanyi. Mwana, tota, sikubanga batujjako emirimu, atejjukira, yali atusuubiza otutwala mu kibuga. Nakano kenvuddeyo, ayinza okubanga zetomanya.
Chitofu. Elaka kati yao, nienda kusawa wana. Wano. Basa inga bulishimu chitere. Mwogeno kusawa wana. Ahine sunge yoku mi. Engiri mmozi sijaga lukutu wala. Nino kubira wakulu segire nyona ye. Nti wabira, nangi mubira kuluchi. Kakati wengende wawe, kano kanyina kawe, kano kanyina Moses. Kanyina tunulajika antunulida. Kakati nangi, nende ete cheo yoyo. Nenga, nchacho katu lida. Kari kambu kibiru kituka. Kari kambu kibiru kituka. Kari kambu kibiru kituka. Nangi nga mwengiza kana wangu. Chogamba binabira vya competition. Nida, mwengi wangu kibiru kituka na mwengiza kana wangu. Kare, tunapentu nula. Naroga. Mwuri mkwe lako. Yeso. Sasa niso kukulawa. Kale. Mwuri mkwe lako. Mwadu ila kawo. Agamba che waka. Waka alonji. Mwuri mkwe. Mwuri mkwe nani wanoba? Ndi wanze ka. Mzei ya tambudemu. Mzei ya geze ya mnumiro. Muna gende wenda bade yeka. Ndanebasi. Ni kuroza. Nondoza. Omutima ne gunuma nnyo. Kati gwakomye kukunduma kokka. Ne gutaniko kuba butu. Butu. Kati gwagenza okola basigufaako. Ne guvamu ne kugwa wali butu. Tugabo omutima guluwa. Era bwe nazo kuse kumacha. Nenguyola nengamba kangu kulete. Bulirida. Go to Gulaba. You want to need a boat to finish on the buckle? The sinner can now get through the mass of Gangula. Is it not one of them? May we take a crash on to read a boat? Oh, my, the mass of Ganga came in and get it. We look to know it up a wind. Governor Gagara Kuba Mukuba, Rogang with a man going to get them. I'm going to go to the house. Nakuma ni nchini yangu la bako. Ah, nenda. Hey. Kuzingo ndeti de papa liya. Tare. Bye. Yako leti de papa liya. Tare. Hey, nenga kano, chengu gamba. Biru, bivabirunji. Ate ntege, ate guruna. Mkakule kedako. Nenawe, sivi tege. Wee, wazo, jaka tege. Mwadde. Omutima gomu, mwadde. Gwe ya gale kusika. Mwadde ya mwadde. Thank you.
teriko. Chichi Angela, chichi. Ndu hostel chichi yi Simbira wa mumbu nyo Buganda, umali muzi tudesali manise kuganja sole kale ndikola ntio kusonyo wa mweche mbandi gidamu ne murumwa. Kanso keni nye kuchichate, anta wangu lilolu imba luangi. Yeo dada ye. Kima bibi ya wakula ujo kubwa mbazi. Alete vizekate vya wakwa mu. Kata mkupa mgezi. Mkupi olu na ya gule vya wange. Chichi. Chichi kesi. Ye wali. Wait, Nakakabi domu kwano, we got a Wilangana. Oh, we have a gambit. Targets in the Kajan Kagamba, which made one Timotima Munda. Somebody get Nakagambi, which made one Timotima Munda. Kekachi, go a Chicago.